Filamu hii inaanza na tukio la mama mjamzito. Huyu mama anaitwa Sukma, alikuwa anajifungua. Wakati huo kuna watu walikuwa wameingia hapa wakamzalisha kwa nguvu, kisha wakamchukua mtoto mdogo wakamuua mkunga hapa. Baadaye kuna mwanaume mmoja alikuwa amefika hapo kwa ajili ya kuja kutoa msaada, lakini kafika kachelewa. Mama aliyezaa tayari amekwisha kuuawa hapa na wale watu wameondoka pamoja na mtoto. Hili tukio likahama moja kwa moja mpaka kwa bwana mkubwa, kauchapa usingizi mpaka kwa amamishwa na mama yake. Huyu kijana anaitwa Katono, kakurupuliwa awapeleke wadogo zake shuleni. Akiwa hapo kijana kajiandaa kabisa kuwasha bodaboda iwaki. Mbele yake watesi wake wako wamefika hapa. Hao washikaji wanamdai fedha nyingi sana, na sio kwamba hilo deni ni la kwake. Hili deni lilikuwa ni la baba yake na kijana anatakiwa kulipa deni lote. Kijana kwa amejitetea akaomba apewe muda kama mwaka hivi. Watu kupiga hesabu mwaka mzima tukusubiri wewe ulipe pesa. Washikaji walikuwa wamekubali kumpa miezi 6. Na washikaji walikuwa maahidi kwamba siku atakaporudi wakakosa hizo pesa watachukua maisha ya mama yake. Sasa ukiachana na Katon, kuna mshikaji mwingine, huyu anaitwa Agusi. Yeye pia anapitia hali ngumu ya maisha, anadaiwa kodi na kiufupi anadaiwa fedha kila kona. Agusi alitapeliwa pesa zake zote na alipoteza kila kitu alichokuwa nacho, na haya ndio maisha yake kwa sasa. Unamuona, ndio wale wanamuita hoe hai. Upande mwingine kuna kijana mwingine alikuwa anaitwa Makmuru, alichukua fedha za watu wengi akawahakikishia fedha hizo zitazalika. Akawa ameziweka katika mradi mmoja ambao bila yeye kujua kabisa huo ulikuwa ni mradi wa kitapeli, na akawa amepoteza pesa zote. Na akiwa hapo nje anawaona watu kibao wamefika hapa, wamekuja kuomba pesa zao, wanahitaji pesa. Mshikaji kabidi kuigiza kana kwamba ameshambuliwa, wale watu wako wameshindwa kumtambua, akatumia nafasi hiyo kwenda kujificha. Sasa mahali alipokuwa amejificha kuna jamaa mmoja akawa amefika hapa. Huyu jamaa anaitwa Kusno, akasema kwamba niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Akawa amemchukua huyu kijana, kisha akamfuata moja kwa moja Katono, akampatia nafasi. Kijana akasoma sifa za kazi na pesa ambazo amaidiwa kulipwa hapo ni kama milioni 50 kwa mwezi, ni rupia hiyo. Kibongo ni kama milioni 7,500,000. Sasa huyu mzee akawa amewapa fursa hao vijana wote watatu, kwa sababu anajua kabisa ni vijana ambao wameandamwa na madeni kibao, wanadaiwa pesa nyingi mno. Kwa hiyo akawaambia kwamba hii ni fursa, waitumie vizuri, watapata pesa za kutosha. Vijana wakaamua kweli kuambatana na huyu mzee kwa sababu wanahitaji pesa. Wakaenda moja kwa moja kwenye kijiji walichoenda kimezungukwa na misitu kibao. Sasa wakiwa safarini, Agusi nje akaona kama kuna mtu, kugeuka pembeni hapa akaona kuna mzimu, akawa amepiga kelele. Abiria wote wakamnyamazisha, akae kimya. Hiki kijiji hakihitajiki mtu yoyote kupiga kelele. Sehemu waliposhuka wakashangaa, mbona ni giza tu, na huyo mzee anawapeleka sehemu ambapo wanatakiwa kufika wagonane na bosi wao. Kwanza wakawa wamewapakiza kwenye usafiri. Sasa huo usafiri wenyewe unavyoenda ni bora zaidi hata wangetembea kwa mguu, mpaka vijana wakawa wanalalamika, sasa huu ni usafiri au ni nini? Ikabidi kukaa kimya tu, kwa sababu mwenyeji wao haongei kitu cha aina yoyote, yuko kimya tu. Akawapeleka moja kwa moja katika nyumba ya Nyai. Huyu dada mbele yao, huyu yeye anaitwa Arundali, ni mtoto wa Nyai. Moja kwa moja wakaingizwa ndani, wakaenda kutambulishwa kwa bwana mkubwa. Huyu jamaa anaitwa Semedi, yeye ndo bosi mkubwa na yeye ndo mme wa Nyai, na huyu mama pembeni ndo mjiongeze, yeye ndo Nyai. Umeona? Akawambia kwamba msiwaze, tumezungukwa na msitu, hivyo hatuna umeme kabisa hili eneo, lakini ninawaahidi mtaishi maisha ya furaha sana kwenye hili eneo. Akamwagiza Kusuno ahakikishe vijana wanaoga na wapumzike vizuri. Wakiwa ndani wanashangaa wote watatu wanatakiwa kulala sehemu moja, yaani kitanda ni kimoja na wao ni watatu. Palivyokucha binti wa Nyai akafika hapo, kawaletea nguo za kazi. Duka linaitwa Warung Sari. Sasa wakiwa hapo, Carlton akawa ameenda chooni, kamaliza haja yake, ametoka akasikia kuna sauti kama ya rafiki yake anamwambia kwamba hakikisha umesafisha choo. Akarudi kumwaga maji, akataka kutoka, akasikia tena ile sauti inamwambia safisha choo. Akarudi kumwaga maji, akaona kama mbona shobo, akajua kabisa pengine ni Agusi yuko choo upande wa pili. Kufungua huo mlango hamna mtu aina yoyote. Alipotoka hapo akarudi baruti moja kwa moja mpaka katika familia ambapo ulikuwa ni muda wa kula. Nyai akamuuliza kuna shida gani, mbona unaonekana kama una wasiwasi? Lakini jamaa akawa amekaza, hakusema chochote. Unasemaje mambo kama hayo? Hauna hata Krismasi moja, unaanza kuchambua familia za watu. Baada ya kupata msosi wakapelekwa moja kwa moja katika duka. Hapa ndipo watakuwa wanafanya kazi na walipewa masharti hayo ni mawili tu. Duka ni lazima libaki wazi hata kama ni usiku, na usiku ndo kuna wateja wengi, na hawaruhusiwi kabisa kuingia katika chumba kidogo ambacho kinapatikana nyuma ya hilo duka. Vijana kazi walianza na walifurahia sana kazi, kwa sababu kwanza lilikuwa ni duka ambalo limechangamka kweli kweli, watu walikuwa wanakuja mara nyingi sana. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa anaendelea kuwatazama hao vijana kwa mbali. Huyu jamaa tujajua ni nani, tutamjua tu taratibu. Wao wakaendelea na shughuli zao kama kawaida. Sasa wakiwa hapo, kuna mwanamke mmoja alikuwa amefika hapa, anahitaji huduma, na
akawa ameshangaa sana, huyo mwanamke anawajua watu wote hapa majina. Hili jambo lilikuwa limewashangaza hawa watu, kwa sababu wao watu kwenye hichi kijiji ni wageni kabisa, hawamjui mtu yoyote. Yani wao wanafahamika na bosi wao na mtu alioleta hapa. Huyu mama akawajuaje? Huyu mama akachukua alichokuja kuchukua kisha kwa ameondoka. Sasa hilo jambo walifikiria sana hao vijana, yule mama akawajuaje? Waliwaza sana hilo jambo mpaka ulipofika usiku, wanapiga story. Sasa Katono akawaambia kwamba leo asubuhi bana, nilipoenda chooni nilisikia sauti ya Gusi huko ananiambia nimwage maji chooni, lakini nilivyofungua upande wa pili hapakuwa na mtu aina yote. Agusi mwenyewe ana wasiwasi kinoma sana tangu afike kwenye hichi kijiji, anahisi kabisa hichi kijiji kitakuwa kinasumbuliwa na mizimu. Sasa upande wa bwana mkubwa Makmo, yeye alikuwa amini kabisa hizi story, lakini sio kwamba anaamini ila anaamua kujikausha kama haamini. Sasa akawaambia kwamba acheni hizo story, mlaleni. Vijana kule kwa mipanda kitandani wakajifanya wamelala. Sasa mshikaji muda huu alikuwa anahitaji kwenda chooni, anamwambia jamani, nisindikize chooni, watu wamelala. Akawa ametoa pesa, Katono kuona pesa akawa ametoka hapo kumsindikiza mshikaji. Agusi akawa amebaki peke yake kalala. Mara baada ya muda tu madirisha akawa yamefunguka, kijana akawa ametoka hapo kwenda kufunga, kwenye kurudi akapita kwenye kioo, kwa sababu ya akili yake ilikuwa inawaza mizimu, akapiga kelele, kumbe ni yeye mwenyewe anajiona hapo. Sasa upande wa chooni, kijana leo chooni anaongea na mtu ambaye yuko nje ya choo, yupo kweli au kaondoka? Yeye akawa anaendelea na shughuli zake huko. Sasa nje Katono si akaona mwanamke mmoja akapita hapa, yeye akajua ni mtoto wake Bosi, yani yule binti wa Nyai, hivyo akaamua kumfuata. Aliokuwa chooni katoka haoni mwenzake huko hapo, yeye akaamua kurudi ndani. Sasa Katono akaenda moja kwa moja mpaka sehemu fulani hivi vichakani huko, anamtafuta huyo binti, mbona hamuoni? Mara akamuona sehemu moja, akaamua kusogea, akaona kuna mzimu mmoja. Aisee, kijana akawa ametimua mbio kurudi ndani, akakuta washikaji wamefunga mlango. Pambana akawa amefungulia mlango kuingia tu, akawasimulia kila kitu kwamba kaona mzimu. Akaingiwa na hofu kubwa sana, wakaanza kuhisi kabisa hili eneo sio rafiki sana, wanahitajika kuondoka mara moja. Wanahisi kabisa hili eneo wamezungukwa na mizimu sana kila kando. Sasa walipokuwa wanazungumza, kweli kulikuwa kuna mzimu kando yao na wao hawakuona kabisa. Wakabeba kila kitu ili wasepe, lakini mlango umefungwa kwa nje, ikabidi kufungua dirisha na mlango uko umefunguka, hivyo wakaamua kutumia mlango kutoroka kabisa. Washikaji wakiwa njiani, ni mwendo tu ili kutoka kabisa ile eneo. Wakiwa njiani, kila mmoja akaanza kusumbuliwa na maono ya maisha yake ya nyuma kuhusiana na madeni. Mara moja wakawa wamelala, wanakuja kushtuka hawajielewi, na hakuna mtu yoyote anayekumbuka kilichotokea usiku wa jana. Wako katika nyumba ya Nyai. Basi ikabidi kuendelea na kazi katika duka lao kama kawaida, na hii sasa duka wateja walikuwa ni kibao kama kawaida. Kwa mujibu wa stori walizokuwa wamezipata hawa, walisikia fununu kwamba hili duka halikuwa ni sehemu ya biashara ya kawaida kabisa, bali ilikuwa ni sehemu ya ibada ya kale ya kutafuta utajiri kupitia nguvu za giza. Na kuna baadhi ya watu waliwaambia kwamba hawa vijana kwamba fedha walizoahidiwa kupewa sio fedha, bali ni fedha za damu. Kwa mlinzi yoyote wa duka huandaliwa badala ya yule anayekufa. Hiyo kama umenielewa, ni kwamba mshahara uliokuwa maidiwa hapa sio fedha, ni umauti. Kila mmoja atakufa kwa wakati wake. Sasa harakati za dukani hapa, kuna siku bidhaa zilikuwa zimeisha kabisa, hivyo Katon akaamua kuingia store kwenda kuchukua bidhaa. Sasa akiwa hapo akawa amefungua mlango wa siri, bahati mbaya bila yeye kutarajia. Kijana akawa anasikia kuna sauti za ajabu upande huo, akaamua kuchukua kiberiti akaingia huko kwenda kutazama kuna nini. Akiwa huko, kumbe bosi wake mkubwa alikuwa hapa anafanya tambiko la kichawi. Alivyomuona Kato kafika hapa, akawa amejificha. Katono baada ya kuingia kwenye kutazama akaona vitambulisho vyao vyote vitatu viko hapa. Hili jambo liko limemtisha sana, likamuonesha wazi, na yeye akawa ametambua kwamba kilichowaleta hapa sio kuja kupigania pesa, bali kuna mpango mwingine wa giza nyuma yao. Kijana akawa ameingiwa na wasiwasi mkubwa mno. Hii ni wazi kwamba walikuwa wanalogwa. Mwanga uko umezima. Baada ya kuwasha mwanga, mzimu mbele yake akawa amepiga kelele. Sasa kijana huku ndani aliingia mchana mpaka jioni ndo anatoka, eti kabeba bidhaa. Agusi anamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Umeingia mchana mpaka ndo unarudi saa hizi? Kabadilika kinoma, sura yake inaonekana ovyo. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mteja hapa, akawa amepiga magoti mbele huyu kijana, akaonesha utii. Sasa na wao wakaamua kumfuata tu mshikaji kwa sababu hawaelewi kinachoendelea. Akawa ametoka hapo moja kwa moja akaenda katika nyumba ya Nyai pamoja na mme wake. Wao wanamuona dhahiri mtu aliyemo ndani ya mwili wa Katono ni mzimu ambao wao wana utii, wakaonesha utii wa hali ya juu. Yule pepo hazungumzi kitu cha aina yoyote, yuko hapo anawatazama tu. Wakajua kabisa huyu pepo kaja hapa anahitaji kafara yake. Watu wakawa wamekiri, wakaahidi kwamba ni kweli wamechelewesha kutoa kafara, na wakasema kwamba watajitahidi sana kulikamilisha hilo jambo kadiri iwezekanavyo. Wakamsii awavumilie tu. Kisha Nyai akawa amekata kiganja chake akakinga damu kuweka kwenye kikombe
pamoja na mume wake akawa amefanya jambo hilo hilo, wakawa wamempatia huyu Pepo. Pepo akawa amekunywa hiyo damu. Pepo akawa amekubali kuondoka hapa, katii ombi lao walioliomba. Maisha yakaendelea. Sasa mtoto wa Nyai palivyokucha akaingia dukani, akamuuliza Agusi, Katono yuko wapi? Mshikaji akasema kwamba tangu aende store jana hajarudi. Makmulo akasema kwamba kiukweli aliyerudi jana hakuwa Katono tunayemjua, alikuwa kabadilika sana, lakini kuna mtu mmoja tulimsikia anamuita Sinuwun. Mtoto Nyai akawa ameenda ile eneo kwenda kutazama ni nini kinachoendelea huko. Baada ya kufika huko, kwa bahati mbaya baba yake akawa ametoka eneo hilo, hivyo binti akaamua kujificha. Sasa akiwa hapo akamuona na mama yake. Nyai kafika hapo kamchukua mume wake. Binti akajua kabisa linaloendelea hapa. Baba pamoja na mama wanajua kila kitu. Nyai kwa sasa hali yake ni mbaya, mwili wake ni kama unadhoofika, ana vidonda kila kona. Sasa kwa mujibu wa simulizi zinadai kwamba Nyai pamoja na mume wake wametoka mbali sana. Kuna kipindi Nyai alikuwa anaumwa mno, hali yake ilikuwa mbaya, na wanakijiji wengi waliamini pengine haya mambo yalisababishwa na laana, hivyo wanahofia wanakijiji wenzao wasije wakapata madhara kwa sababu ya hawa watu. Nyai pamoja na mume wake walifukuzwa kwenye hichi kijiji. Semedi alimbeba mke wake bila msaada wa mtu yoyote. Wakafika mahali ambapo walikuwa wamekwisha kukata tamaa. Wakiwa hapo, kuna mtu akawa amefika hapo akawaahidi kuwasaidia, akawachukua na akawa ametumia nguvu za giza mbele ya mizimu ya hichi kijiji. Akaahidi kwamba atawapatia maisha marefu kuliko watu wa aina yote, ila kwa masharti ni lazima watoe kafara siku ya 29 kwa kila miezi miwili ndani ya mwaka. Kama wasipofanya hivyo, basi uzao wao utatumika kama mbadala wao. Mme akawa amekubali hilo jambo kwa ajili ya mke wake apone. Mke pia akawa amekubali hilo jambo, kwa hiyo wakawa wameweka agano juu ya hilo jambo. Wote wakawa wamepona kabisa shida zao zilizokuwa zinawasumbua, wakarudi kawaida. Uzuri uko umerudi, afya ikawa tele. Sasa turudi katika wakati wa sasa. Mke wa Semedi kwa sasa hali yake imezidi kuwa mbaya, kwa sababu ni miaka kadhaa hawajatoa kabisa kafara ambayo inahitajika kutolewa. Wameishi kwa miaka mingi sana hao watu, angalie tu hivi. Hivyo Nyai hili jambo likaanza kumzoofisha mwili wake, akaanza kuugua. Mme wake ndiye mtu ambaye alikuwa anamtuliza. Vidonda vya huyu mwanamama vilikuwa vinatoa mpaka nafunza. Mwanaume akawa anamtuliza tu, anamwambia kwamba awamu hii tutafanyikisha, vumilia, na kama itashindikana hii, wazazi wanajua kabisa yule mzimu utakuja kumchukua mtoto wao pendwa. Upande wa mtoto wa Nyai aliamua kuingia lile eneo kwa siri siri, kwenye kutafuta tafuta kweli akawa amempata Katono kafungwa sehemu, akawa amemsaidia kumfungua, akamtoa kabisa eneo hilo, akawa amempatia na maji kabisa ili kijana apoze koo. Walipokuwa wanajitahidi kutoka sasa ile eneo, wakasikia mzee Semedi kafika hapo, hivyo ikabidi kujificha. Semedi kafika hapo, yuko na mzee Kusno. Mzee Kusno anamwambia Semedi kwamba inabidi uandae kafara, usiku huu kafara inatakiwa kutolewa. Mzee akasema sawa sawa, haina shida. Ukawa ameingia sehemu yao ya siri. Katono akawa anahitaji kutoka hapa, njaa imembana vibaya mno. Sasa kwenye kutoka akakutana na Kusno. Kusno akaanza kuongea kwa uoga, akapiga na magoti kabisa ya kutii, akamuita huyu kijana Sinuwo. Otono kuona hivi, yeye mwenyewe anachangaa nini tena kinatokea, haelewi chochote. Ikabidi kuendelea na safari zake. Kutono baada ya kutoka hapo akaenda moja kwa moja kwa Nyai, alikuwa na njaa, akaanza kufakamia chakula hapo. Kusno akawa amemwambia Semedi pamoja na mke wake kwamba Sinuwun yuko hapa, yani yule pepo ambaye amewatia wao nguvu na uwezo wa kila kitu walichonacho mpaka saizi. Watu kusikia hivyo wakaenda kupiga magoti kwa Kutono, wanamuomba awavumilie. Sasa wanajua yule pepo kila anapoonekana wao huwa wanakusanya damu wanampatia ili atulize mukali, na wakawa wamefanya hivyo kweli. Sasa kijana anashangaa anapewa damu kwenye kikombe, na yeye mwenyewe akijiangalia hajui chochote wanachozungumzia hao watu, na wanaonesha utii wa hali ya juu. Kijana ikabidi kujikaza wasije akamshtukia, akanywa tu hiyo damu ili kujiokoa. Watu wakawa wamerudi kinyume hapa, wakawa wameondoka kwa sababu wanajua huyu pepo kila anapokunywa damu huwa anawaacha, anaweza kuwavumilia. Katono alivyotoka hapo alikimbia akaenda kwa wadau wake, akaenda kuambia kila kitu. Sikilizeni jamani, hapa sio pa kukaa, tunahitajika kuondoka mara moja, turudi mjini. Sasa watu wanashangaa, wewe umetoka ulikotoka huko unakuja kutuambia tena tunahitajika kutoka? Mshikaji kwa mwambie ukweli kwamba hapa hakuna pesa, mpango uliopo tunahitajika kutolewa kafara, haijulikani ni mimi au ni nyinyi, kwa hiyo tunahitajika kuondoka hapa mara moja. Kweli vijana wakaanza kukusanya vya kwao. Usiku huo Semedi pamoja na mke wake wakiwa wamelala, mara kazi ikaanza. Upepo kidogo uko umepita na umeme. Watu wazima wanashangaa, mzimu leo umekasirika, ni kama uhitaji macheko kabisa. Mbona kama tumeshakwisha kuupatia damu muda sio mrefu, sio kawaida kabisa, leo imekuwaje tena? Sasa wakiwa bado hawaelewi, kumbe binti yao alisikia makelele yanayoendelea huko, hivyo akaamua
kwenda kuchungulia kuona ni nini, akamwona mama yake pamoja na baba yake wakiwa wanatoa damu na kumpatia ule mzimu, na mzimu huo uko umemtokea binti mbele yake. Binti akiwa na hofu, mara ndani vitu vikaanza kucheza cheza, upepo umepiga sana wa kutosha hapa. Mzimu nyuma yake uko umeonekana, kisha uko umetoweka, kila kitu kilikuwa kimetulia, kikarudi katika hali yake ya kawaida. Binti akawa amerudi kwenye shuka faster. Sasa akiwa hapo muda kidogo tu, mama yake akawa amefika hapa, anamuita na hali yake inazidi kuwa mbaya. Akaingia katika chumba cha binti yake, akamuuliza, Arundali, kuna kitu umekiona? Umeona nini? Binti akasema kwamba hajaona chochote. Mama akawa amefoka, usinidanganye. Mume wake ikabidi kumtuliza huyu mama. Baba akawa amebaki na binti, akamtuliza, akamwambia kwamba tusamehe wazazi wako. Sasa wakiwa hapo wanazungumza mtu na baba yake, mara akawa amesikia kelele upande wa pili. Mwanaume ikabidi kutoka hapo kwenda kumwangalia mke wake. Mke wake anamwambia kwamba usiku huu ni mzuri sana kwa ajili ya kafara. Arundali inabidi atolewe kafara leo. Mzee akawa anakataa hilo jambo. Sasa wakati wao wanazungumza bila wao kujua kwamba binti alisikia kila kitu. Mama akachoka kabisa kuishi katika nafasi hii, anahitajika binti atolewe kafara ili mama arudi katika hali yake ya kawaida. Na mama anasema kwamba ni miaka 4 hawajatoa kafara ambayo inahitajika. Binti baada ya kusikia haya mambo yote akawa ameingiwa na mashaka makubwa sana. Sasa baada ya kuwa ametoka katika chumba hicho, akamwona mzee Kusuno katoka katika chumba kimoja ambacho pengine ndio chumba ambacho cha kutolea kafara. Baada ya kumwona, akamwona huyo mzee kaenda moja kwa moja akaenda kuficha sehemu funguo zake. Akavizia yule mzee katoka hapo, akawa amefika mpaka hilo eneo kwa ajili ya kuchukua kile kitu ambacho Kusuno alikificha. Sasa akiwa hapo, kuna mtu akawa amefika hapa na akawa amemteka huyo binti. Binti anakuja kushtuka huko msituni. Huyu mzee mara nyingi tumekuwa tukimuona anawatazama watu kwa mbali. Huyu mzee akasema kwamba mimi sio mtu mbaya kabisa, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Mshikaji akasema kwamba wewe Arundali si mtoto wa Semedi pamoja na Nyai. Sasa hapa tunaonyeshwa tukio la mwanzoni mwa hii filamu. Anasema kwamba Nyai pamoja na mume wake walimvamia mwanamke mmoja ambaye alikuwa anajifungua, anaitwa Sukumo. Baada ya kujifungua, walimchukua kichanga huyo, wakawa wamemuua yule mama pamoja na mkunga. Huyu mzee anasema kwamba yeye baada ya kuwa amefika hapo kwa ajili ya kwenda kutoa msaada, yule aliyeuawa alikuwa ni mtoto wake. Mzee anasema kwamba alifika pale kwa kuchelewa, akakuta kila kitu kimekwisha kuharibika. Semedi pamoja na mke wake sio watu wa kawaida. Wao wameweza kuishi miaka mingi sana mpaka hivi leo, ni kwa sababu wamekuwa wanatoa kafara za binadamu ili wao waendelee kusalia katika hii dunia. Njia pekee ya wewe kukuokoa ni kukutoa kwenye hichi kijiji, kwa sababu wewe ndio unahitajika kutolewa kafara katika hili jambo ili wao waendelee kuneemika. Mzee anasema kwamba Semedi pamoja na mke wake wote ni waabudu wa mizimu kwa ajili ya uhai pamoja na afya yao. Kusuno pia yuko nyuma ya haya mambo yote, yeye na yeye ni wale tu. Mzee baada ya kumweleza huyu binti kila kitu, akamwona kama katulia, akamfungulia mikono. Mara binti akawa ametoka hapo mbio, akaenda moja kwa moja mpaka kwa kina Katon, akawaambia kwamba tunahitajika kutoroka hapa mara moja. Watu kusikia hivyo wakashika njia. Sasa muda huo Semedi pamoja na Kusuno wameweka kila kitu sawa, lakini sasa kafara imetoroka. Sasa inabidi kuitafuta hiyo kafara iko wapi? Hakuna namna. Watorokaji wako njiani, wamezunguka sana, wanajikuta wanarudi eneo lile. Wamepambana sana kutembea, wamekimbia, wametembea, lakini wanajikuta eneo lile. Sasa ukiachana na wao, upande wa Nyai, kwa sababu alishindwa kabisa kutekeleza kafara yake kwa muda mwafaka, mzimu haukucheka na yeye kabisa. Awamu hii ulikuja sio kwa ajili ya kubembelezwa na damu kidogo, ukamtembezea kichapo sana, kisha ukawa umaacha umemuoa huyu Nyai, umemtundika juu ya ukuta kama picha. Yule mzee aliyekuwa amemsaidia binti wa Nyai, yeye alikuwa bize kutazama namna ya kuwasaidia wale watoto watoroke kabisa kwenye hiki kijiji. Akawa ametambua barua ambayo ni ya miaka mingi sana. Huu ni ufunguo wa kusaidia kufungua na kufunga uchawi wote ambao unapatikana katika hii ardhi. Akawa amepambana ili afungue ule mtego ambao unasababisha wale vijana kukimbia na kurudi eneo moja. Sasa akiwa hapo kafanya ibada yake, mara Semedi pamoja na Kusuno wakawa wamefika hapa, wakaanza kumshambulia bana. Walimtia ngumi za kutosha, wakati Sukumo anaenda kabisa kumaliza huyo mzee. Katono na wenzake wakawa wamefika hapa, wakawa wamemsaidia huyo mzee. Semedi akajaribu kumsihi sana binti yake asisikilize washauri, mimi ndo mtu pekee wa wewe kuniamini. Lakini binti akasema kwamba kwa sasa nimekwisha kujua ukweli wa wewe pamoja na mke wako, wewe pamoja na mjomba Kusuno ndio watu ambao mko nyuma haya mambo yote machafu, unaishi kwa kafara ya binadamu. Mzee baada ya kusikia hivi akawa amejua kabisa siri zake zimejulikana, akataka kuondoka na binti yake kwa nguvu. Yule mzee kabidi kuingilia tena kati hapa kumsaidia huyo binti, akawaambia kwamba wao wakimbie, waondoke kabisa kwenye ile eneo, watoke. Sasa kwa bahati mbaya nzuri kwa vijana wakawa wamefanikiwa kuondoka hapa, lakini mzee akawa amezidiwa kwa sababu Kusuno pamoja na Semedi walikuwa na nguvu. Sasa kwenye kumpiga mzee akawa anapiga kelele kwa nguvu. Binti wa
Nyai baada ya kusikia hivyo ikabidi kurudi kuja kumsaidia ule mzee ambaye yeye pia alimsaidia. Baada ya kufika hapo, baba yake akamwambia kwamba binti, unatakiwa kuwa upande wangu, huyu babu anakudanganya. Binti kweli alikuwa amechukua gogo kummalizia kabisa ule mzee, akaamua kupita naye, lakini akapita na semedi chap kwa haraka. Kusno mwenyewe akajaribu kuingilia hapo, Katono na wenzake wakawa wameingia wakamchaji vya kutosha ule mzee. Vijana wakaendelea na safari pamoja na ule mzee. Semedi pamoja na Kusno wao pia wakaamua kujikongoja. Mara mizimu ilikuwa imetokea hapa ikawarusha kwa nguvu za ajabu na ikawa maua hapo hapo ndani ya giza, hata tukuona vizuri walivyouawa. Upande wa vijana walikimbia yule mzee. Sasa nguvu zake zilikuwa zimeisha kwa sababu pia alikuwa na majeraha makubwa. Akawa amempatia picha binti. Binti baada ya kuitazama hiyo picha akawa ametambua kwamba huyu mzee ni babu yake, kwa sababu huyu mzee alikuwa ni baba wa mama aliyemzaa huyu binti. Achana na Nyai, yule mama aliyenyang'anywa mtoto mwanzoni mwa hii filamu. Babu akawa amefariki katika mikono ya mjukuu wake. Arundali akawaambia vijana kwamba wajitahidi waondoke katika kijiji hiki kabla geti halijafungwa wakajikuta wanaendelea kubaki katika hichi kijiji. Vijana wakawa wameamua kupambana, wakamshukuru binti kwa moyo wake. Vijana wakawa wametoka hapo baruti mbio za kutosha, wakawa wamefika barabarani, wakawa wamekutana na gari, wakaomba msaada. Mwenye gari alikuwa amewasaidia kuwatoa hapo wakiwa wamechoka, wakashukuru. Hatimaye wanatoka kwenye hichi kijiji wakiwa mikono mitupu, wanarudi Jakta wakiwa maskini kama walivyokuja mwanzoni. Vijana kwa sasa wamegundua kwamba ni heri kuishi maisha magumu kwa amani, ni bora zaidi kuliko kupata mali kupitia njia ambazo zinazoweza kugharimu roho zao pamoja na utu wao. Subscribe, like, comment.